Oya oya oya. Angalia peace mwanangu. Iya leo leo babu. Cheki cheki hebu rushie. Ah, nitakurushia sema ni unajua? Subiri nimpigie kwanza. Ah, mshamba wako huyo anaingia naye. Ah. Ah, tuache bwana. Sisi tupo kwenye connection zetu hapa. Atutiki salamu za watu wa shamba ambao hana tamademu. Nikwambie kitu mshikaji wangu. Umshikaji domo zege. Ah, kweli. Sema angalia utakuja kuwa shoga. Oho, tafuta demu mwamba, upunguze upunge huo. Kwa hiyo, hivyo ndo ambavyo mnadanganyana sio kwamba mtu akiwa hayupo kwenye mahusiano anakuwa shoga. Acheni tena potofu rafiki zangu. Kujamiana kabla ya ndoa sio ujana dume. Bado nikijiweka katika hatari. Ni heri ya ushamba wangu kuliko kwa mjini mwisho siku nikaja kupata magonjwa ya kujamiana ikiwa virusi vya ukimwi. Lazima tujitambue kama vijana. Ewe kijana, usidanganyike na maneno ya mitaani. Kujamiana kabla ya ndoa ni kuhatarisha afya yako. Acha kabisa tabia hiyo. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Tume ya Ukimwi Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Idadi ya Watu Duniani, UNFPA.